أنا لست صوفيا أطوف بقبة، أنا لست ممن يدخل القبر مسجدي، ولست يهوديا ولست برافضي، والرافضي في الأصل كالمتهودي. أنا لست تكفيري ولست بخارجي، يرى مؤمنا بالله مرتد ملحدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. إني درس يعني يا رسالتي البدعة حقيقتها وأقسامها، بدعة حقيقية ضوابط ذاك نأقسام ذا معنى يتنقوذي ويجيش شيخي شيخ عبد الرحمن الحذيفي رسالة هبا إيجي جاي ندشيرو شكو ميلي كركا. المبحث الثاني فضل يا دعوة موتو كواينا كوفيلا وانتو إلى السنة والذب عنها، كوفيلا وانتو كركا سنة نحقي نكواينا كدفاع حقي نسنة كدفاع. Tume sallallahu alayhi wa sallam hadire man daa ila huda, muntu vilo wantu karka ndira ya urongofu, kana lahu min al ajri takpata ajri mithla ujuri man tabi'ahu, lamna ya ajri ya muntu takurasho ya ay takpato na awe takpata, madama ndiwe vililo muntu munyezo ndira ya haki. La yankusu thalika min ujurihim shay'a, haifanyowi naqsi na ajri zao ay isma chintu haipunguzowi. Wa man daa ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mithla athami man tabi'a, la yankusu thalika min athamihim shay'a, na muntu huvilo wantu karkandira ya udalala na aitakpata dhambi za watu awaje warashizo na dhambi zao hawapungulizowi isma chintu. Basi hadithi hii ina kishtirasi ipupa, ina kishtirasi hima kwasi shika sunna na kudifaa na kuvila watu karka sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abdul Barri na kuhada karka chivoche at-tamhid, iyi hadithi iyi karka nango uyu fadhila nkuru imo mutu kuwaena kubarsha ilmu, mutu kuwaena kubarata ilmu na kubarata na kubarsha na kuvila wantu karka ndira iyi wantu wote kuvila karka ndira ya albirri wal khair. Naam, na hadithi hii na kichambira kuwa muntu takuvilo wantu karka khairi takpata ajri za wantu takumrashoye, na uje muntu takuvilo wantu karka shari na karka maana udalala naye takpata dhambi za awaje watu wa mrashizoye. Basi ni jawabu nkuru zaidi usulo wa maana ya mtu jiwae fire kurangara hal athari yawe la siro ni athari sura wa ama ni athari mbovu. Athari yawe la siro ichiwa ni athari ya khairi, ni ya watu kubarisho wa khairi, ni ya watu konyowa jawabu ya khairi, ajri zao zawa takfanyo na awe takpata kapo takpato. Lakini rangara ya ichiwa mtu maiti fire lasire athari mbovu lasiro madhambi wabarshize wantu zintu ziwovu na aye wantu awo ichi wao ntasa wanta kuleta toba wanakfanya dhambi izo na awe wefiro takpata dhambi izo takpato. Naam, basi ni jawabu nkuru zaidi maana ya muntu kwae na tahadhara
kuwae na kuvila watu katika ndira ya kheri na tahadhara kuwae kachiza kubarsha watu chintu cha shari na chintu cha bid'a. Alfaslu atha alkhamisu shaykhina kuhada sababu wukui fil bid'a. Sababu wukui fil bid'a, sababu gani ya mtu upotero katika bid'a. Na shikodherele nususi izi zote za chiwa cha mujitu na sunnae maana ya kshikowa sunna na tahadharowa bid'a. Na aho takpatikana wantu ntaasa wanakpotera katika bid'a wanakpotero. Asbabuye niniyo ilesero. Na kuhada ziko asbab na ashia nyingi ziko minha aljahlu bililmi shari, ujahili. Ujahli mtu kwae haisi ilmu ya shari, haisi aljahlu bil kitabi was sunna, kwae ni jahili kozi za mujitu haisi ama sunna ya mtume na faramani haisi, iko ujahli iko. Na kadhalika iko ujahli bi maqasidi sharia, maqasidi za shari haisi maqsad za shari ba haisi. Wal jahlu bi athari salaf haisi atharu salaf haisi, wa kalamu al-arab na kozi za waarabu ba haisi, wa asali biha wa kawaid al-ilmi wa usulihi, kawaid za ilmu ya fiqhi na usuliha haisi. Fa inna al-alima bihadhi al-umur, mtu na iwo izi zote na iwo chiwo cha mujitu sunna ya mtume athari za salaf na iwo maqasid al-sharia na iwo usulu al-fiqhi na izi zote na iwo hakadir khpotera katika bid'a. La yabtadi' fi dini Allah, hafanyi bid'a mtu kamba oya. Lakini ichiwae ni jahili na zintu izi zote takpatikana kuwae potere katika bid'a. Jawabu ya pili hadile wanru poteo katika bid'a niniyo al-hawa. Ini hawa mtu apendi kurasha haki na sula kurasha nafsie na hawae na jamaae, na ina yoni katika asbabu nkuru ya wanru poteo katika bid'a na kuzidisha katika dini. Ya tatu hadile qillatu al-ilmi wa adami rusukh ar-rusukh fihi, ilmu haba, ilmu haba na mtu kuayen tanayo rusukh katika ilmu hiyo nayo huleta kaksani mujitu subhanahu wa ta'ala waqtaye husulo kondosha ilmu sio kuayena kondosha ilmu kenra maana wantu ama maulama yao wana iwo khpangulo wakao kalbini siwo. Lini hondosho wa ilmu? Maulama chiwa wa fide. Kasawu iyo ndiyo ilmu hondoko. Na jahli huo ningi. Karka hadithi ya Abdillah ibn Amr ibn al-Asi. Karka sayihaini imu hadire. Inna Allah la yakbidu l'ilma ntiza'an yantazi'uhu minan nas. Mujitu haondoshi ilmu kwa aina kwa kura karka kalbi za wanadamu. Walakin yakbidu l'ilma biqabdi l'ulama. Hondosha ilmu ka kuwae na kuwa kabitha, kuwa taruhu ya maulama. Hatta itha lam yabqa alimun, ittakhadha nasu ruusan juhala, fasuilu faaftau, wa bighayri ilmin fadallu wa adallu. Hadia numa maulama wa chifa, nani taksaro? Taksaro wantu, takuafanya wantu majuhali ndio takfanyo maraisi, ndiwo maana takfanyo maulama. Matu majahili watakuwa maulama, numa watakusu alatoa, watakujiba bila ilmu, watakpotera na watakpoteza wantu. Basi ilmu haba ni sababu ya jahili na itakuwa ni sababu ya alwukuu fil bid'a. Yane ni itibaa ma alayhi alabau walajdadu min al-aadati wal-a'raf. Wandu kuwao kirashiriza wa baba zao, wa mkula zao,
na kurasha ajdadi zao. Iyo ndiyo maana ihuretro nanko kupuwanto kupotea karka bida na adati kurasha na izije zao wa petroka wazere wao. Na baada hapo sukutu ulama takpatani maulama kumamara na jawabu hizi ispatikene kena tena kitu mini ispatikeno udalala na ubidaa ichinenda karkamini na maulama wawariko na wantashkoda na wantashkoda isana ziwereni zindru za bidaa ba ziwereni ziwere sunna ziwero na adati za wazere na watu wa pisirombe adati zao ziwereni ziwere dini ziwero kakusani maulama wa imamalile basi iye nayo ni akbar musiba upatikano bid'a khafafata kakusaji siyo watu kila chintu washifanyo wachibiga mingis wachibiga tumbura watu wachina mazi watu wachenda makabrini wachifanya tawafu wachi maana wachiromboa maulia masalihina watu wazishila wachiromboa wachifunga nadhiri ramadhani munti wa maana mezi wa khairi washteza isfeli washtezo akhiri ya masku ya idi watu usulo kuwaona mshukura mujitu wa maana kuwaona fanya takbiri wa washteza na maulama wa waliku wachirangana ikopi iyo ilmu na ikopi maana iyo dini basi watu wachirashiza hawaza wachirashizo na iyo ndiyo bid'a hufafato zintu za ziwovu huwa utoshowa kuwayo ni chintu chisura basi hata kapa chitamnomba mujitu subhana wa ta'ala kichi barsha ilm nafi na kichonroshereza ujahli na kuasi chinakshika sunna ya mtume sallallahu alayhi wa sallama na chinaktahadhara na shirki na bid'a هذا والله أعلم وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين